niambie ni beki nani atamsaidia? Makucha za beki haziwezi fanya kinini. Beki mwenyewe, first of all, mtu anauza kinembe ni mtu lezi. Beki mwenyewe hata ukimpeleka kwa nyumba afanye kazi, haezi fanya kazi juu mtu amezoea tu kazi ya kuinua mguu juu. Ajui ingine, hata ukimpea kuoshea vyombo anaweza pasua sahani zote juu ajui zinaoshangwa aje. Eh? Ukimwambia da afanye cleaning aende atafute kazi ya hoteli pale Dubai hataki. Yeye anaomba pesa aendelee. Yaani hata anabeba watu jinga sana beki. Acha niwaambieni wa Kenya. Anawaomba pesa, a extend visa aendelee kuenjoy Dubai. Instead of aombe pesa, atafute process ya kurudi Kenya. Ingekuwa ni mtu anawako na shida angeambia, angesema nitafutieni venye nitalipa ticket nirudi Kenya, because Kenya watu hawajuangi Dubai ukiwa na overstay you pay. Na siku moja kulipa overstay Dubai inakuwanga 750 dirhams, which is like 27,000 za Kenya. Dubai ukiwa na overstay you must pay. Dubai ukidipotiwa you must pay your ticket. They don't deport you for free like Saudi. They will deport you na utalipa ticket. Wanakuleteanga hii ndio flight iko available, jilipia ticket and all that, na utafungwa miguu na pingu sijui nini upelekwe airport. Umedipotiwa lakini umejilipia ticket. Chenye tu kimeharibika tu ni record yako ya kutravel other countries ama kurudi hiyo nchi tena wamekublock. Sasa hii beki tu anakimbizana tu atakanye watu hapo, atadanganya watu hapo. A safe jina yake because a safe CV yake because anataka kusafiri nchi zingine akajaribu ashawo business. Eh? Vibaya, na feel embarrassed. I feel so bad. Aki mtu tu singenipea tu hiyo pesa offline tu alafu next month nimrudishie tu hiyo pesa. I feel so bad. I hate myself right now. How much? I hate myself because obviously someone is just gonna record this and post it and say, oh, Becky is a beggar and stuff. Becky anaomba. I hate side things. Imagine that's why I've never asked for help. Even if things are hard with me, like what I've never, and I'm scared of us. Ajirudisha chini kabisa. Mie ningekuwa beki ningejirudisha chini kabisa. At least ni experience the other side of life. Atafute kazi Dubai afanye. Atafute kina coach Patrick wako pale Dubai. Wamtafutie kazi ya hoteli, kazi ya whatever, ya cleaning, kazi ya Waarabu, aoshe manyumba za Waarabu, apate pesa. Lakini anataka soft life. In this life, soft life kupata ni ngumu. Na ukipata hii soft life, not unless ukue na shimo. Sasa kama hiyo ya beki na kani, shimo yenye mtu akitembea unaweza sikia ikilialia uko ndani kwa juu amejiingiza vitu, hiyo shimo venye inatoshana, you can't imagine. Munananga tu kuna venye Ivano amesema beki alalangi na watu, mwili yake tu inakuwa ya kufurahisha watu kuingiza. Lakini you guys niwaambie, mwanamke wakati anaenda kuzaa anashikangwa na labor pain. Ile labor pain inafanyanga muscles zinaachana. Ndio, hiyo kitu inakuwa kubwa, mtoto anatoka. Mtoto akishatoka, muscles zinarudi pamoja, manake uchungu imeisha. Lakini sasa niambie mwanamke tu uko tu normal. Una labor pain na unaingiza mkono. Unadhani hiyo shimo itarudi the same venye ilikuwa? Haiwezi rudi, itabaki tu ikiendelea kukua pana na pana na pana. Na beki anaingizanga side zote mbili. So hata ukiona ile shimo zote mbili yako nazo huko chini, hizo shimo ni za kufresha watu kwa media, kwa kamera. Hata hizo akipatana na mwanaume hivi, na wanda huyo mzungu alipatana yeye alimtoroka. Juu mzungu labda shimo alipata pale, aliona ile shimo si ya kuingiza ile kitu ya kawaida, ile labda nyingine na kichwa. Mzungu akatoroka. Akaona hiyo si kitu worthy kulipa ile pesa alikuwa ameplan kuenda kulipa. So akaboeka. I advise Becky arudi Kenya kama hawezi fanya kazi nyingine. I advise Becky arudi Kenya aendelee kufanya biashara zake Kenya. Another thing, Becky ako pale Dubai na iPhone. Ako na iPhone, ako na laptop. Becky alikuwa ametravel na marine light expensive zake auze Dubai. Uza electronics ukiwa na receipt huku Arabuni ni pesa mzuri, na zake ni iPhone auze. Ajilipie ticket arudi Kenya na acha kusumbua huku. Watu tuko na mambo mingi, tumechoka sana. Economy inatutandika huku tukilea watoto, alafu kuna mwingine hapa anatusumbua juu kinembe yake imekosa kumlipia bills. We don't do that. Tumechoka. Yeah, thank you so much Susan Elian kwa ushauri wako mzuri. Guys, kile kitu Susan amewafundisha, learn from this guys. I want you guys to learn from this. Hii kinembe, my friend, wacha nikwambie, haiwezi kukupeleka mahali pazuri.
Mahali itakupeleka ni upate kansa, upate ukimwi, upate magonjwa zingine, magonjwa ambazo hazieleweki. Unaona? Sasa angalia mtu kama Beki. Beki ni mtu alikuwa analipa nyumba 1200 plus. Friji ya Beki, my friend, hakuna pesa, hakuna pombe ungekosa kwa hiyo friji. Unaona? Huyo msichana lifestyle yake ilikuwa ya juu sana. Unaona? Na sasa hivi wakati ameenda nini Dubai, uende ikawa ilikuwa ni setup ya kummaliza. So dawa ya huyu msichana, my friend, ni kuchangiwa pesa ndio ili aweze kulipa hizo pesa zote zenye ambazo anadaiwa huko na aweze kurudi Kenya. Unaona? Ndio afike hapa sasa aanze kufanya hiyo kazi yenye alikuwa anafanya akiwa hapa, kwa sababu hii nchi yetu, my friend, wacha nikuambie, karibu kila kitu kimekubaliwa as long as unafanya chini ya maji. Unaona? So sometimes pia ni vizuri pia saa zingine ku learn from people. Unaona, usiendage tu mahali ati kwa sababu unaona watu wanaenda Dubai. Socialites ndio uanga wana afford hii maisha ya mtandao. Kwa sababu socialite ni mtu ambaye ananunuliwa, anatumiwa pesa down payment, pesa yenye anajua atakienda huko akwame atajirudisha. Anapofika pale anaingizwa hizo mavijiti, anakunywa kwa mdomo, anafanyishwa kazi zote mbaya. After zile siku zenye wamesikizana zimeisha, anapewa balance yake na anakuja nyumbani akiwa tajiri. Na unajua wanzi umeingia kwa hiyo chama ya maslave ya masocialite, hautawahi kosa kazi. Na ndio kwa maana unaona kama socialite wanaishi maisha yenye ujulikani, wanavaa nguo expensive, life yao ni kama wameuza maisha yao kwa shetani. Unaona? So Beki alikuwa anafaa wachane na hizi maneno za mtandao. Sasa hivi ako na shepu nzuri, atafuta hao masocialite washikane, waingize, waingie kwa chama. Masocialite ni watu ambao wanaitanga. Na unapoenda huko Dubai unakaa kwa nyumba zao, wanakutafutia client ukiwa kwa nyumba zao, wanakula percent yako yao, mpaka kuna ile a certain period inafikanga, sasa unakuwa member, sasa wanakuachilia. Sasa ushajua sasa mashimo, sasa unaweza enda kujiuza wewe mwenyewe. Lakini sasa unaona Beki ni amateur, ajui chochote. Na ndio kwa maana sasa hivi yako trapped. Na unajua sasa hivi, my friend, it's not a good idea sasa hivi socialite kukuchukua kwa sababu you are in a bad condition. Sasa hivi kuna stress, sasa hivi hata ukimwangalia sura imechakaa, hata hizo makeup akijipaka haitatokea vizuri. Unaona? Na unajua wale watu wenye uanga wanalipa pesa mingi wanakuanga ni watoto wa mashekh, wanakuanga ni wale small sheikhs, wale watoto wa matajiri wa mashekh wa huko. Hao ndio uanga wanataka kutumbuizwa. Wanaendanga wanachukua room, wanakaa chini, wewe unakaa katikati, alafu unatoa nguo zote, unaanza kufanyiwa vitu mbaya mbaya, sasa wakifurahia au kulwangwi. Na ndio kwa maana unaona sasa Beki juu ni mtu wa kujiingizanga vitu, hiyo shimo yake of course haiwezi kuwa na warmth, haiwezi kuwa warm, haiwezi kuwa mzuri, haiwezi, so kitu ya mwanaume pale kiingia pale haiwezi kuwa comfortable. Unaona? So ana depend kuonyeshanga mwanaume na video, ama mwanaume anakaa pale anajifanyange mwanaume akisikia vizuri, lakini si ati mwanaume alale na yeye. Unaona? Kwa sababu ya kulala na mwanaume haikuangi na pesa. Juzi mwanaume hapa, juzi wasichana wengine hapa Kilimani wamedungana machupa na wamedungana visu. Kwa sababu ya nini? Ule mheshimiwa wa Lamu, my friend, alikuwa amewaita wawili wakakuja wakaanza kulewa, wakasahau, wakaanza kuoneana wivu, wakaanza kudungana. Unaona? So Kenya hapa maisha ni ngumu. Na wale wanawake ambao mko kwa mtandao, tafadhali, kama wewe unajua wewe uko kwa strip chat, endelea mambo yako ya strip chat, fanya mambo zako wewe mwenyewe, lakini usidanganywe na mtu watu unaenda mahali na una pesa. Utajipata mahali pabaya. Sasa hii Beki ni apige simu nyumbani, vitu zake za nyumba ziuzwe. Na sijui kama bado anaishi kwa hiyo nyumba, pesa zitumwe huko, aende atoke huko akuje tena, ataanza tena fresh. Yule mtu ako na shape, atakuwa sawa. Unaona? Huyu msichana mimi nampenda sana. Despite sasa kukua sasa mali yako, anaomba watu wamsaidie kwa mambo mbaya. Lakini kama ni shida, huyu msichana amepitia shida. Anadeserve kuishi maisha mazuri, kwa sababu unaona alianza kulala na yeye akiwa mtoto mdogo sana. Na alikuwa na, kuna wakati alienda kwa nyumba nyingine akiwa mdogo, akalalwa na vijana wa hiyo nyumba wote mpaka na mzee wa hiyo nyumba, mpaka akapata mimba. Mimba ambayo ilienda kumletea shida mingi sana, mpaka mali alienda pia mama mwenye alimchukua, wa majirani walianza kumwambia ati huyu mtoto ako na mimba na ni mimba ya bwana yako, na hata bwana yake jaila na yeye. Msichana akakaa kwa hiyo nyumba, mimba ilipokuwa kubwa, madamu hiyo nyumba akamdanganyia, akampiganga na rungu hadi huyo mimba ika mtoto akakufia kwa tumbo. So huyu msichana hata kukua uhai kwake ni Mungu tu. So hiyo ni huenda ikawa labda Mungu alitaka kutumia hiyo mbinu, aende huko asotee huko arudi zero, ndio hapo rudi Kenya aokoke, atafuta hata bwana aoe, ama akuja aokoke akae miezi 8 kitu yake irudi pamoja ikuwe tight, ndio hata mwanaume kingine ndani ya enjoy, kwa sababu
hawa wanawake wa mtandao wengi wanga wanajifanya na magadgets, na magadgets mahali penye zinaingia binadamu, tunapoingia pale hatuwezi sikia kitu, manake ni hiyo ni kidimbo, hiyo ni hall, hiyo ni drum. So guys, mimi sina maneno mengi sana, ni hayo tu machache. Manzee, Mungu tunaomba huyu msichana aweze kusaidika, asije tena akakufia kule, kwa sababu my friend, ama akafungwa jela, sisi tunamwambia mema, isipokuwa sisi hatuna pesa ya kumsaidia, but tunaomba ma socialite wenye ambao wako kwa hizo biashara wamchukue kuwa mfuasi wao, wamsaidie, na najua atalipa hiyo pesa, kwa sababu zile pesa zenye watakuwa namfanyisha hiyo kazi ni mingi, anaweza afford kulipa, because she has all it takes to do that business. Unanipata? So mimi sina mengi guys, nimeshukuru sana kwa kuweza watch us up to this far. Sijui kama nani atatufungia show guys, tukimalizia. Yeah, so guys, that is it. Mtu mwenye mnauliza about hizo video za Beki Akinyi. Guys, hizo video ziko, mkienda muangalie Jackson alikuwa ametaja, kama umesikiza hii video kutoka pale mwanzo mpaka mahali tumefika saa hizi, Jackson ametaja just the app moja tu yenye inaweza hold hizo video bayabaya, at the Ivano TV, uende usearch or Passive TV, mtapata hizo video huko. Video za Beki Akinyi ziko huko, mpaka zile za Alicia Kanini na zingine mingi ziko huko, so muende huko, mtazipata huko, ndio at least mkuwe na ile crew ya kwenye tunasema. So guys, sisi tunawapenda sana, na pia tunamwishia Beki Akinyi all the best, and guys, see you in the next video. Kindly subscribe to Catherine Musyoka, Jackson TV 254, Suzanne Arian na TNC Kenya. Much love.